Kwa majina naitwa Nuru Okanga, niko nyumbani. Na nataka niongee kwa ufupi. Nataka niseme ya kwamba Mheshimiwa Babu Owino ni kiongozi. Yule kiongozi ni yule kiongozi ambaye analea vijana. Anatoa vijana chini akiwainua, kwa sababu pia yeye anajua alitolewa chini. Na mimi nataka niombe viongozi wa Azimio, vinara wote. Kwanza baba Raila Amolo Odinga. Babu Owino ile kazi ameplay ama ile kazi amefanya katika Azimio, hakuna mbunge yeyote ambaye amefikia hiyo quality ya kufanya hiyo kazi. Na ninaomba mimi kama Nuru Okanga na propose hii chairman ya ODM aliadu akitoka, tafadhali ni ombi langu wapee Babu Owino, kwa sababu tunaona Babu Owino na Aladwa wako na msimamo. Aladwa hajaitoka Azimio, amekufa na ODM tangu kitambo. The same Babu Owino amesumbuliwa na makesi, mara amepiga mtu risasi, mara amefanya nini, mara yani kutoka tu Babu Owino atoke university amekufa na ODM. Ndio nasema ya kwamba huyu ndio kijana ambaye anaweza lea vijana wa kesho, na huyu ndio kijana sisi tunaangalia ya kwamba Babu Owino kama atapata kiti kubwa kuliko hiyo MP, mimi najua kwa roho yake ni mtu wa kusaidia, kwa roho yake ni mtu anapenda wananchi. Kwa hivyo nasema kama Babu Owino atakuja kupata kitu kubwa kando na hiyo MP, kama amepata tu kama ni MP na anasaidia, babu ukimpigia simu mwambie kwamba babu mheshimiwa sina kitu, hata kama ni kidogo, hata kama ni 2000, 5000, 3000, atakuwekea na kwambia wacha tuanzie hapo ili kesho tutaangalia. Kwa hivyo kiongozi ni yule kiongozi ambayo anashika simu. Lakini wabunge wengine mimi naona wako pale Azimio, ukiwapigia simu wana awashiki. Saa zingine anakuweka blacklist. Ukikutana na yeye hapo kwa jukua ndiye anatoa toa meno kukuchekea na simu yako ashiki. Lakini mimi nashukuru Babu Owino, simu yake iko on. Uwe nani aangalia tu wewe ni nani, anashika simu za watu wote. Kwa hiyo mimi nataka nishukuru Babu Owino kwa kuwa na hiyo roho, kwa kuongoza watu Embakasi East na matawi. Haujachukua rungu, umewaongoza. Na ndio unaona hiyo Embakasi Ruto anamwaga huko zaidi ya maaskari 4000 ama 20000. Kwa sababu gani? Anajua Embakasi ni nini. Anajua Babu Owino ni nani. Kwa Babu Owino, mimi nakuombea next ukitaka kiti ya juu iwe governor, mimi as personal Nuru Okanga unanijua, hatutaongea sana, ni kampeni tutapiga, tutangangana ili tuone hii kiti ya governor tunaichukua kwa njia gani. Kwa sababu najua ukichukua governor, mimi ni governor. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Ukichukua hiyo governor, mimi ni governor Nairobi. Kwa hivyo tutazidi kushikana, tutasukumana na hao watu, nitakusupport Babu Owino. Energy yangu yote, mimi siwezi kubali watu 1 2 3 pale kwa bunge wakuja watutenganishe. Hapana, mimi nakupenda. Mimi nakupenda Babu Owino zaidi. Mimi nakupenda kwa sababu uko na heshima zako. Simu, nikikupigia simu ukiwa mbali unani back. Kwa hivyo yeye ni